The truth of the matter is that we are faced with very harsh economic realities as a nation, and we need a lot of sobriety as we confront these difficult economic realities. And so to our leaders, we just want to urge you and embrace upon all our leaders to avoid arrogance and embrace what we call servant leadership. Servant leadership means you are not the boss, but the people are the bosses. And so whatsoever, chochote kila ambacho tunafanya, tufanye tukijua kwamba hawa watu ndio mabosi wetu. Amen. Na sisi ni wafanyikazi wao tu. You know, it comes a time wakati tunapata ka uongozi kidogo, alafu tunaanza kupiga vifua, tunatembea tukiwa na mabega tumeyainua juu. Ni kwa sababu ile position tuko ndani yake tunasahau ya kwamba hawa watu ndiye mabosi wetu. We are seeing a new trend that is taking place in our country today, ambapo vijana wanataka hata kuja makanisani ili kuweza kutuelekeza cha kufanya. Nataka kuchukua nafasi hii kuambia wachungaji wangu wote mahali walipo ya kwamba siku ya Ijumaa waweze kuombea taifa letu kuanzia asubuhi mpaka jioni, wawe kwa maombi ili Mungu aweze kuingilia katikati, kwa sababu tunaona kama misingi imetingizika. Misingi ikitingizika, tunahitaji sisi tukirudie kama wachungaji na maaskofu, ili tuone taifa linaweza kusimama namna gani. Mambo ambayo yametendeka jana katika mikoa mbalimbali ama kwa taifa letu haijawahi tendeka tangu tusaliwe, tangu tupate uhuru, na imeweza kutuonyesha ya kwamba tumepungukiwa kimaombi. Tunahitaji tuende kwa maombi ili inchi iwe na amani. Na nataka kukumbuka pia kuna wakati ambako mheshimiwa Kindiki mwenyewe mwaka wa 2020 alisema ya kwamba wananchi wanapofinyiliwa wanaweza kureact kiasi cha kutoa kiongozi katika mamlaka. Yeye mwenyewe alikwote, na hivyo ndivyo ilivyotendeka siku ya jana. Kwa hivyo kulikuwa na uhalali wa demonstration, lakini polisi hawangeweza kufungua firearms kwa watoto kizazi cha inji yao. Mimi hiyo nashutumu. Jambo la pili, niliona speech ya rais aliposimama. Mimi nilikuwa nafikiria kwanza ataomboleza na wale ambao wameafiliwa, lakini niliona kama anakasa kiasi. Hakuonyesha ile zura ya kusikitika kwa kila ambacho kimetendeka, ila akawa ni kana kwamba anawasha moto vijana hao walipuke sana. Natoa wito kwa rais, wewe ni mtu wa imani ya Mungu, ungetumia hiyo nafasi kutuliza hali, haunge kuwa na msimamo mkumu. Na chinzi maskofu wengine wa Katoliki wamesema, please angalia nafasi nzuri ukae na vijana hawa ili ukaweze kuongea na wao na wakaweze kutuliza hali na hisia ambazo wako nazo kwa ajili ya faida ya inji ya Kenya.